welcome to my YouTube channel. Of course, it's your girl Edna254. Imabu ni tamu. Wewe huko ni wapi? Huko ni wapi babe? Wembley. Kuonyesha huko ni wapi? Kuna kaa poa sana. Wembley. Sasa tuko Wembley leo. Wembley. Uy, tuko Wembley. Hey, na ni kuna kaa poa. Hebu uonyeshe round. Hey, kuna kaa poa. Huko ni Ruiru. Ruiru mara Ruiru Wembley. Oh, Wembley. Hey, na ni nakaa aje by the way. Mbona leo hujaniambia niko smart? Umeweza. Hebu angalia kiatu. Si, unaona kiatu yangu? Imeweza. Haya, kama. By the way, By the way, nimekaa hapa hivi, by the way natafuta pia subscribers. Nimeona mtu amekaa pale. Unamwona? Namuona. Twende nimwambia subscribe kwa channel yangu. Walk with me. Sikuwe mbali. Sasa mambo? Na shoot tu. Wewe mbona umekaa hapa peke yako? Funga karibu hivi siko mbali. Ulikuwa umelala? Oh, sasa. Na nimekuona hapa nilikuwa nataka kukuchokoza. Naona una watch sijui ni nini videos. Natafuta subscribers wa YouTube. Niko YouTube. Unaona sasa venye umekaa hapa hivi peke yako? Unaweza badala ya kukaa tu hivyo unaingia tu YouTube, unani watch. Wapi YouTube? Kwani unafanya nini? Yaani simu yako? So uno umetua ni share download. Sasa naenda kuota after. Unatumianga ya data